Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga mnamo siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa Aprili ameweza kutangaza kwamba wataendelea na maandamano yao jinsi ambavyo ilikuwa imepangwa mnamo tarehe 2 Mei ama serikali iweze kutekeleza mahitaji yao. Katika ripoti ambayo iliweza kutolewa na Raila Odinga ya maandamano ambayo yataendeka jijini Nairobi siku ya Jumanne, Bwana Raila Odinga ataongoza wafuasi wake kuelekea ofisi ya Rais William Samoei Ruto ambayo inapatikana Harambee House kupeana matakwa yao kuhusu kupunguzwa kwa gharama ya maisha hapa nchini. Pia Raila Odinga ameweza kufichua kwamba ataelekea katika afisi za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC kuelezea jinsi ambavyo kura zake ziliweza kuibwa na ndio maana anataka seva ziweze kufunguliwa. Kabla ya Odinga kuweza kumaliza siku ya Jumanne Mei 2, watapitia ofisi ya hazina hapa nchini ama ukipenda Office of Treasury inayopatikana Harambee Avenue kulazimisha pesa ziweze kuachiliwa kuelekea kwa kila kaunti hapa nchini ziweze kufanya maendeleo. Wakiwa wanamalizia siku hiyo ya Jumanne jioni kabisa, Bwana Odinga atapitia katika ofisi za tume utumishi wa umma hapa nchini ukipenda PSC kuhitaji uwazi kipindi cha kupeana ajira ili kuelekea kwa Wakenya wote bila ya kuweza kupendelea kabila ambazo viongozi wapo mamlakani.